Assalamu alaikum, karibuni Methla's Kitchen. Leo nitawaletea Chinese rice. Ni wali ambao wenye mchanganyiko wa vitu na ni mtamu sana. Ili upate kujua vipi unapikwa, kuwa nami mpaka mwisho wa video hii. Wale ambao hawajasubscribe channel yangu hii, usisahau kusubscribe na kuminya kengele ili usipitwe na mapishi yajayo. Tutahitajia nyama kilo 1 kwa mchele wa kilo kasorobo. Nyama yangu hii nimeikata ndogo ndogo ili isinipe tabu baadaye kuja kuisaga. Na iwapo utataka nyama itokeze kuwa kubwa kubwa, basi pisi zake uzikate kubwa kubwa. Inatakiwa uichemshe na viungo ambavyo ni vitunguu thomu na pilipili manga, na nimetia pia chumvi ya kiasi. Nitaiacha ichemke kwa muda wa dakika kama 10. Haitakiwi kuiva sana, inatakiwa kuiva kiasi tu na usitie maji. Yenyewe itatoa supu kwa sababu ya yale maji ulipoyaoshea. Na viungo vyako nyama itatoa supu na utakuja kuihitajia kwa baadaye. Ikishaiva kwa huo muda wa dakika 8, 9 au 10, basi utaichuja na kuweka nyama kando na supu kando. Kwani supu hii tutakuja kuhitajia baadaye. Nyama yangu ikishapoa, nitaisaga katika mashine ya vitu vikavu, lakini nitasaga kwa kidogo tu ili iachiane. Ikiwa nyama yako ulikata kubwa, basi pisi zake pia zitatoka kubwa kubwa. Mimi napendelea iwe hivyo. Nitabandika sufuria na nitatia mafuta na kuanza kukaanga vitunguu. Vitunguu vikianza tu kugeuka vyekundu, utatia carrot na kuendelea kukaanga kwa dakika 1-2, kisha utatia vitunguu thomu. Pia utakaanga kwa dakika 1-2 na kisha utatia cubes 2. Kisha utatia beans ambazo ulizichemsha kando. Kisha utatia uyoga. Huu uyoga niliuchemsha kidogo tu, ila si lazima kuchemsha. Nilitia uwatu na manjano na nilitia pia mdalasini wa unga. Uwatu unaleta harufu nzuri sana katika chakula hichi. Na nilitia pia pilipili hoho. Nitakaanga kwa muda wa dakika 2-3 ili vishikane vizuri, kisha nitatia cabbage. Cabbage halitakiwi ulikate jembamba sana wala nene sana. Utakata kwa wastani, ukubwa wa wastani tu. Kisha kaanga kwa muda wa dakika 2-3. Na mwisho utatia supu yako. Supu haitakiwi kuwa nyingi, kwani ikiwa nyingi cabbage litalainika sana na chakula kitatokea kimetota. Kama unavyoona supu ni kidogo sana na nitafunika na kuweka moto mdogo mdogo sana. Baada ya dakika kama 3-4 nitatia ile nyama ambayo niliisaga. Nitageuza na kisha kufunika kwa muda wa dakika 2-3. Huku kando nilifanya mayai. Mayai nilifanya kama mayai 2 tu, na nitageuza ili kuchanganyika vizuri na tena kufunika. Nilichemsha mchele kisha nikaumwaga maji. Mchele huu hautakiwi kuiva sana kwa sababu utaufunika tena pamoja na vile vitu. Uive kiasi tu. Funika vizuri chakula chako, eka moto mdogo. Ukipendelea utatia na mafuta kidogo ili wali wako uachiane. Funika kwa muda wa dakika 7, fungua kisha changanya kutokana na vile vitu vilivyokuwa chini. Na kisha utafutia kwenye oven au utafunika tena kwa moto wa chini kwa muda wa dakika kama 5 ili chakula chako kikauke vizuri. Kama unavyoona kinavyoonekana, na baada ya kukitoa katika oven
chakula chako kitakuwa tayari. Utakipakua vizuri na tayari kitakuwa kwa kula. Chakula hichi kitamu sana kula na achari inayoitwa achari ya sambaro. Kuweza kujua kupika achari hii, nimekuwekeeni linki yake hapo juu. Asanteni na kwaherini.